Karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kauli ni nyingi, nitakuwa nikizisoma muda sio kwa mrefu. Nirudi kwake profesa. Profesa, kama mhadhiri, tuseme leo nataka kujiunga na chuo kusomea ualimu, ni mahitaji huwa ni yepi? Masharti huwa ni yepi? Ni elimu ya aina gani ambayo mwanafunzi ambaye anataka kusomea ualimu hupata? Kwa sababu tunapoangalia yale mapendekezo ambayo yametolewa na TSC, wanasema sasa wanataka kuboresha viwango vya elimu ili kuhakikisha kwamba wanaojiunga na sekta ya walimu wameingia kwa kukumbatia usasa, wanaelewa dunia ya sasa, wanaweza kukumbatia mfumo wa kisasa wa elimu na kuweza kuutekeleza jinsi ambavyo inastahili. Lakini tunapomsikia upande mwingine katibu mkuu Sosiona anasema walimu wa sasa wa Kenya ni bora duniani kote, viwango bora vya elimu ambavyo wanavishikilia. Je, ili kumuunda, kumtengeneza mwalimu kujiunga na sekta ya walimu, ni vitu gani ambavyo huwa mnavizingatia? Asante sana Zubeda. Kwanza kabisa wacha nimshukuru ndugu yangu Mwalimu Ndimu ambaye amesema mengi kuhusu mapendekezo ya TSC. Hasa tunapopokea mwanafunzi awe mwanafunzi ambaye anataka kusomea shahada ya Bachelor of Education Arts, Bachelor of Education Science, hasa huwa lazima amepata alama ya mean grade ya C+, na aweze kuwa na C+ katika masomo yale mawili ambayo ananuia kufundisha. Kabisa hasa tunaona kwamba lazima tumfundishe mwanafunzi, mumpe kile tunaita content knowledge. Content knowledge inatokana na yale masomo ambayo anaenda kufundisha. Kama ni mwalimu wa Kiingereza atasoma katika School of Arts, aweze kusoma Kiingereza, asome literature, na pale atajumlisha pia pedagogical knowledge, knowledge ya namna ya kufundisha. Na hii knowledge ya kufundisha inajumlisha namna wanafunzi wanavyojifundisha, wanavyojifundisha na vile mwalimu anavyofundisha, historia ya elimu na pamoja na mambo mengi kuhusu ufundishaji wa elimu na kuzingatia uongozi katika shule. Pamoja na hayo, tunawapa technical skills. Hizi ni mbinu za ufundishaji, tunahusisha micro teaching na husisha practicum, yani kwenda kufundisha katika shule kwa muda, wajifunze tukiwa tunaenda kuona vile wanavyoendelea. Na pamoja na haya, tunawafundisha general culture, relationships between subjects, yani miundo misingi ya masomo mengi bila yanavyoingiliana, ili mwalimu anapotoka hapo awe amekamilika. Lakini wacha nirejelee kidogo kuhusu mapendekezo ya Teacher Service Commission. Mwalimu Ndimu, utakubaliana nami kwamba Teacher Service Commission inanuia kufutilia mbali BEd na kusema kwamba mwalimu atasoma BA Bachelor of Science na baadaye afanye postgraduate diploma in education. Hatukatai, kama ndivyo anavyofikiria, basi tutawasaidia kupanga ili haya yafanyike katika miundo ya curriculum vile tunavyoelewa sisi. Mimi nikiangalia mwalimu wa kisasa ambaye atafundisha CBC, atahitajika kuwa na professional courses, na hizi zitakuwa professional courses zinazohusu elimu, education as it is, history of education, philosophy of education. Haya masomo yote lazima watayasoma. Alafu kutakuwa na teacher support courses, zile zina support CBC kama CSL, PCIs, value-based education. Hizo lazima tutaziweka pale. Alafu tutakuwa na pedagogical courses, na TSC inasema tutakuwa na masomo matatu kwa kila mwalimu, kumaanisha wakati huu tunafundisha walimu in two subjects. Na tunapofanya hivyo, TSC inatarajia kwamba sisi tutatumia 1,680 hours a year kumfundisha mwalimu. Ukiongeza somo la tatu, inamaanisha tutaongeza 420 hours kwa hizo 1,680. Itakuja karibu hours 2,000 kila mwaka. Na tukimaliza hapo, tutahitaji semester moja focusing on micro teaching, na tutakuwa na practicum courses mbili, because there are three
courses plus value-based education, which means tunahitaji either 1.5 semester to 2 semesters. Tunapojumlisha hivyo, tutakubali ndio watu wafanye BA, wafanye BSc, na wakimaliza waje kwa miaka miwili na nusu ama miaka mitatu ndio waweze kukamilisha kujifunza walimu. Uwezi kuchukua siku ya leo mwanafunzi wa law umueleze nenda usome historia, Kiingereza, CRE, na ukimaliza wende legal school, Kenya School of Law, uwe lawyer. Wanapoingia siku ya kwanza wanatayarishwa wakijua wao ni nani, ni watakuwa mawakili. Uwezi kuambia mheshimiwa wetu mwaziri kwamba daktari atatengana na kadava, mwili wa maiti. Anapoingia first year anaanza kuzoeshwa kushika mwili wa binadamu na kujua vile atasaidia binadamu. Sasa leo mwalimu tatuambia yeye atatutumia mwaka mmoja na mwaka mmoja aweze kutayarishwa kuwa mwalimu. Hapo ndio tuna shida na haya mapendekezo ya TSC. Kama watakubali kwamba kwa miaka miwili mitatu kumtayarisha mwalimu, vile tunavyojua mwalimu ambaye ataweza kumfaa mwanafunzi wa leo wa CBC, basi tutembee pamoja, wazungumuze nasi. Na nije kwako mwalimu, wewe binafsi, kwa sababu umetuambia huenda mapendekezo haya pia yakachangia katika kumboresha mwalimu wa kuweza kuoana na kuingiliana na dunia ya sasa, wewe binafsi ungependa nini kifanywe? Utekelezaji wa mapendekezo haya ufanyike vipi kwa njia ambayo haitamdhuru yule ambaye ni mwanafunzi anayetaka kuingilia masuala ya elimu? Unajua sio kila mtu anataka kuingia mambo ya arts, new science na kadhalika. Na kuna mmoja nilikuwa najaribu kutafuta ujumbe wake akisema kwamba itafanya wengi wapoteze. Unajua ukimaliza shule ya msingi, shule ya upili, kuna yale malengo ambayo uko nayo, unataka kusomea ualimu. Sasa ukiambua fanya hii, kisha ufanye hii, kisha ufanye hii, huenda ikawafanya wakapoteza yale malengo, ikawaathiri katika namna ambavyo wangependa kuwa katika siku za usoni. Wewe binafsi unadhani mapendekezo kama haya yanaweza kutekelezwa vipi kwa njia ambayo itamfaa yule ambaye anataka kuwa mwalimu bila kuathiri pia sekta ya elimu? Asante Zubeida. Jambo la kwanza, mtu anaweza kauliza swali, je, ilikuwa ni faradhi ama ilikuwa ni lazima mapendekezo haya yaje katika kipindi hiki? Mbona hatukujaribu? Kuna swala ambalo linaitwa in-service training ambayo haijawahi kufanywa hapa nchini Kenya. Tunapozungumzia in-service training, hapa tunamaanisha hawa walimu ambao wamefuzu, wakati ambapo wanaendelea kufunza wanaweza wakaingia katika taasisi fulani, wakaanza kujifunza mbinu hizi za kisasa. Tunazungumzia masuala ya teknolojia. Uliona hata wakati wa COVID-19, kwa kweli walimu wengi hata walikuwa wanashindwa kutumia Zoom, walikuwa wanashindwa kutumia Google Meet. Nani baadhi ya mambo ambayo katika karne 21 mtu anafaa kuelewa. Lakini pia ili swala lisije likaa ni ile kwa Kiingereza tunasema ni diversionary tactic, kwa sababu sasa hivi walimu nchini Kenya wanapitia changamoto nyingi. Siku hizi mara unasikia sijui wanasema TSC nasema hawataki kuweza kuwa na maelewano kuhusu CBA ya 2021 2025. Kuna swala la kuajiri walimu wengi. Kwa hivyo kuna maswala ambayo pia tunafaa kuangazia katika sekta ya elimu, ili huyu mwalimu ambaye anafunza darasani awe na motisha. Kwa hivyo ikiwa tutaangalia ufunzaji wa mwalimu jinsi ambavyo anafunzwa, lakini atuangalie maslahi ya huyu mwalimu. Je, huyu mwalimu analipwa vipi? Huyu mwalimu akishatoka kutoka ile postgraduate diploma atakuwa analipwa hela kiasi kipi? Kwa hivyo pengine hili swala ni ile tunasema kwamba ni diversionary tactic. Lakini kwa upande mwingine, ndio maana nimesema kwamba ikiwa TSC itakuwa inaushauri serikali kwamba kuna baadhi ya mambo tunaamini tukifanya, basi tutakuwa tunaboresha taaluma ya elimu, na ni kupitia kwa elimu ambapo tunaweza tukabadilisha taifa la Kenya. Huu mtaala ambao tunatumia sasa hivi umekuwapo kwa muda mrefu,
Hapa nchini Kenya maisha yanabadilika, kuna changamoto nyingi, kwa hivyo kuna haja ya kuangalia huu mtalaa ili tusema ni curriculum kuweza kuziba yale mapengo na pia kuweza kutumia huu mtalaa ili taifa hili liweze kuendelea mbele. Na tusije tukaingia katika mtego wa kusema kwamba walimu ni wengi hawajaajiriwa, kwa hivyo tunafaa kupunguza idadi ya wale ambao wanafanya kozi ya walimu. Hili ni swala ambalo ni la kiuchumi zaidi. Pengine kupitia kwa wale ambao ni viongozi wapo serikalini, pamekuwa na uvujaji wa hela, hapana pesa za kuajiri walimu. Kwa hivyo tunachukua hatua, baadhi ya hatua ambazo zitaonekana kwamba zinapunguza idadi ya wale ambao wanakuwa walimu. Kwa hivyo ili swala jinsi ambavyo nimesema lina uzuri wake na ubaya wake, lakini mimi kama mwalimu wa karne 21 naona kwamba ikiwa TSC itaketi na washikadau waweze kuangalia baadhi ya masuala. Prof amezua swala zuri sana hapa, anazungumzia muda wa mtu kusomea masomo matatu. Sasa hivi mimi ni mwalimu wa Kiswahili na historia, na kwa kweli inakuwa ni mzigo mzito sana kuweza kuwa ile tunasema ni productive. Kwa hivyo wakati ambapo unasema kwamba ni masomo matatu, kisaikolojia hiyo inaathiri. Alafu pia katika swala la ufunzaji, kwa mfano ukiingia katika law school, hata utaona jinsi ambavyo wanafunzwa, maswali ambayo wanaletwa katika mtihani ni yale ambayo yanahusiana na kile ambacho wanafanya. Utapata kwamba ni yetu wanasema ni real life scenarios, lakini utapata katika jinsi ambavyo walimu wanafunzwa ni yale mambo ya zamani tu na nini. Kwa hivyo kuna haja ya kubadilisha mtalaa ili uweze kuiana na malengo ya Kenya, ya taifa letu. Shukrani sana mwalimu. Mtazamaji, tunaingia mapumziko mafupi. Nikirudi nitakuwa nikisoma kauli zenu na kuzielekeza kwa wageni wetu. Vile vile kuna wengi wanauliza, je, tutaathirika vipi sisi ambao tuko katika vyuo hivi vya elimu, au wale wanaonuia kuingia katika vyuo vya elimu wataathirika vipi? Na inamaanisha wale tu ambao watapitia elimu hii mpya au mapendekezo haya mapya ndio wataweza kuajiriwa, na itakuwa vipi kwa wale ambao tayari ni walimu? Maswali hayo yote tutakuwa tukiangazia muda usio mrefu, na kusihi usiondoke.